Nilikunywa naye pombe. Na hiyo pesa ulikunywa nayo pombe? Yeah, alikuwa 500 ikatoa 400. Ulikunywa pombe gani? Nilikunywa inaitwa Obama. Eh. Yeah. Utakuwa unaona nimekisimama hapa na wazee, wazee wenye heshima zao, nimeweza kuzungumza nao, ni wazee ambao wamesema ile pesa hustler fund waliweza kuichukua. Na nimeweza kuzungumza nao kwa kinaga ubaga kwa kirefu zaidi. Rashid ukiwa pale kwenye studio ukiona anacheka mpenzi mtazamaji, anatabasamu. Utakuwa unajiuliza anatabasamu kwa nini? Ni kwa sababu aliweza kupatiwa hustler fund, aliweza kukopa ile pesa akapatiwa. Ulipatiwa pesa ngapi? Nilipatiwa 500. 500. Wewe ulipatiwa ngapi? Mimi si kuchukua. Aha. Umesikia basi mpenzi mtazamaji ukiwa pale nyumbani, huyu aliweza kupatiwa 500. Utakuwa unajiuliza hiyo pesa alifanya nayo nini? Basi tumeweza kuzungumza naye kwa kirefu zaidi, akasema hiyo pesa alikunywa nayo pombe mnamo mwezi ambao uliweza kuisha, itakuwa ni Disemba, kwa sababu kulikuwa ni wakati wa sikukuu na Pasaka. Alikunywa pombe mpaka alikunywa pombe kupindukia. Na Nilikunywa naye pombe. Na hiyo pesa ulikunywa nayo pombe? Yeah, alikuwa 500 ikatoa 400. Ulikunywa pombe gani? Nilikunywa inaitwa Obama. Eh. Yeah. Ukachapa vizuri, ukacharaza. Kabisa. Haya basi mpenzi mtazamaji, umeweza kusikia, ameweza kukubali alikunywa naye Obama. Na unaona mpenzi mtazamaji anatoa anatafuta ndio hiyo basi message yake nyingine ya ile pesa ambayo alikuwa ameapply imeingia, ndio hiyo. Watu wanafurahia, wananchi wanafurahia sana. Message ambayo imeingia hapo ni ya Aslafan, pia ameweza kuipata. Angalia anatabasamu zaidi na atakuwa anakunywa leo. Mwenzake hapa ambaye yuko pale amesema kwamba hakuweza kuapply, si kukosa kuapply, ni kwa sababu ya kwamba yeye ni wale watu ambao wamekuwa marked kabisa, hawezi kukopa kwa sababu ya tabia zao za kukosa kulipa. Serikali inawajua. Basi umesikia, basi nikiripotia basi Rashid ukiwa pale kwenye studio, nikiripotia hapa Nairobi CBD. Umesikia huyo mzee vile ameweza kusema kwamba atakuwa atakopa ingine, na kipata hiyo ingine bado atakunywa, na hakuna mtu ataambia pole. Hana he has no apologies to make. Pombe lazima atakunywa, mpende msipende. Serikali ifunge bai kose kufunga kukunywa, atakunywa. Ubaro wandas kabwane. Ubaro wandas kaumene. Ungeongea Kiswahili ndio watu waweze kukupata. Yani, umeweza sisi hapo.